majina naitwa Hussein Juma, ni msanii wa sanaa za uoni. Historia ya kuchora mwanzo kabisa ilianza baada ya kumuona mko wangu anachora. Yeye ni mtu ambaye aliniingiza zaidi kwenye uchoraji. Anaitwa Juma Mkunda. Ni mtu ambaye alikuwa akija kutusalimia nyumbani kwa sababu nilijua tayari anajua kuchora. Ilikuwa nikimuona tu, cha kwanza mimi ni kutafuta karatasi na kumpelekea achore. Nilikuwa napenda tukuona anapochora. So nadhani kitu ambacho tayari nilikuwa nacho moyoni, ingawa nilikuwa bado sijui kuchora, lakini kitu ambacho nilikuwa nadhani nilizaliwa nacho nilikuwa nakipenda. So naye mara nyingi alikuwa anachora picha zake, mara nyingi alikuwa anachora watu. Kwa zile picha zilizokuwa anachora nilikuwa nazitunza. Nimebezi sana kwenye kuchora portrait wa kutumia rangi za soft pastel, lakini pia chakondo sana, penseli za mkaa. Mimi ni mmoja wa watu ambao wanafanya, naweza kusema ni expressionist. Mara nyingi nachora portrait kwa ajili ya kuexpress feelings, ideas na emotion ambazo nazo mimi mwenyewe, au pia wakati mwingine nakuwa na ile morali wa kumaliza kazi iende watu waione, kwa sababu najua nikiexhibit au nikionyesha sehemu kuna vitu nitapata zaidi ambavyo hata mimi mwenyewe nilikuwa si expect kwenye hiyo kazi. So mtu anaweza sinielewe mimi jinsi nilivyo, lakini kupitia michoro yangu akanielewa jinsi ambavyo nilivyo. Nadhani ndio muhimu sana mimi kwa msanii, na kwa nini nataka kuwa msanii, lengo kubwa ni kutoa kile ambacho nahisi ninacho kwa jamii na ongea na watu sana, kwa nitafanya nao kazi kupitia kazi zangu. Sidhani kama yangu nzuri ongea vizuri kweli.